Baada ya kujifunza jinsi akili iliyojificha inavyofanya kazi kimya kimya bila sisi kujitambua, sasa tunafika kwenye swali muhimu sana. Tunawezaje kuitumia nguvu hiyo kubadili maisha yetu ya kila siku? Watu wengi huishi maisha yao kama abiria. Maamuzi yanafanyika, hisia zinakuja na kuondoka, lakini mtu hajui kwa nini mambo fulani yanajirudia tena na tena. Ukweli ni huu: akili yako ya ndani ndiyo dereva wa maisha yako. Usipoijua, itakupeleka popote bila kukuuliza. Ili uwe bingwa wa maisha yako, hatua ya kwanza kabisa ni kujifahamu kwa kina. Kujitambua sio kujua jina lako au kazi yako pekee, bali ni kuelewa kwa nini unakasirika kirahisi, kwa nini unaogopa kuanza kitu kipya, na kwa nini unajikuta unarudia makosa yale yale. Wataalamu wa saikolojia wanasema, binadamu ana uwezo mkubwa sana wa kubadili maisha yake, lakini wachache sana hutumia uwezo huo. Sababu ni moja: hawajifunzi kuisikiliza akili yao ya ndani. Siri hapa ni rahisi: usipigane na akili yako iliyojificha, ifanye rafiki yako. Hatua ya kwanza ya mabadiliko ni kubadili mazungumzo yako ya ndani. Kila siku unazungumza na wewe mwenyewe, hata kama husemi kwa sauti. Akili yako ya ndani husikiliza kila neno. Ukijirudia mara kwa mara kuwa huwezi, kuwa huna bahati, au kuwa wengine wameumbwa kushinda kuliko wewe, akili yako itachukulia hayo kama ukweli. Ndipo unapojikuta fursa zinapita, ujasiri unapotea, na maisha yanaonekana magumu bila sababu ya wazi. Lakini unapoanza kujipa maneno chanya kama vile ninaweza, najifunza na nitafanikiwa, unaanza kuiprogram upya akili yako ya ndani. Hatua ya pili ni kutumia nguvu ya taswira au picha ya mawazoni. Akili ya ndani haijui tofauti kati ya jambo halisi na jambo unalolifikiria kwa hisia kali. Ukijiona kichwani tayari umefanikiwa, ukiwa na maisha unayoyatamani, akili yako huanza kukuelekeza taratibu kufika huko. Ndiyo maana watu wenye maono makubwa huonekana kama wanabahati, wakati ukweli ni kwamba walishaanza safari kichwani kabla haijaonekana kwa macho. Hatua ya tatu ni utulivu wa hisia. Badala ya kurupuka unapokasirika au kuogopa, jifunze kusimama kidogo na kujiuliza, hisia hii inatoka wapi? Unapoitazama hisia yako bila kuikimbia, unaiondolea nguvu. Kuanzia hapo, wewe ndiye unayeongoza hisia zako, sio hisia zinakuongoza. Kumbuka hili: maisha yako ni hadithi unayoiandika mwenyewe. Sio mwili tu unaoishi kwa mazoea. Ndani yako kuna nguvu kubwa inayoweza kubadili mwelekeo wa maisha yako. Sasa jiulize, je, uko tayari kuanza kuandika sura mpya ya maisha yako? Niandikie kwenye comment, ni tabia gani moja kubwa unayotaka kuiprogram upya kuanzia leo? Asante sana kwa kuwa nami katika safari hii ya kuielewa akili ya mwanadamu.